us. This is a concern. Mtoto wa Nairobi anatembea amebeba chips kutoka town mpaka Kayole. Amebeba chips. This is crazy. Chips hiyo unafaa kuwa ulishamalizana naye huko kitambo. Lakini mtoto wa hapa azurure na chips. Mchana kuto. Nini? This is crazy, man. Na mbona mtu akibeba jaba si crazy? Jaba is another case. You see now, my brother. But you should be reacting fast to stimuli. Mtu ugali imewekwa hapo, mnaambiwa mnawe bado jamaa anashangaa. Kana mechi ilisha kitambo. Mucha kana sisi. Tukuonyeshe. Tutume pilipili. Pilipili, enda pilipili, enda uleta pilipili ukirudi watu wana wanasalimiana. Na tuanze hapo. Fungeni macho tuombe. Fungeni macho tuombe. By the time mnamaliza maombi, ugali umechafuka. Hakuna kifungua macho unaona ni kama hora. La la nilikuwa kwa lift bana tumeenda Kenyatta Hospital. Tunaenda kupanda lift. Tumesimama hapo tunangoja lift imeandika number 4. Inateremka. Ile Kenyatta tunajiona na lift. Sasa lift imeandika number 4 na itoki na tumekaa that minutes later iko number 4 ikiteremka. 45 minutes iko number 4 aitoki number 4. Sasa kidogo tu ikatoka number 4 mpaka 1. Ala. Kufunguka mlango, stima ikapotea. Shukuru. Sasa, bahati mzuri, hatukuwa tumeingia. Sasa ile unaenda kuingia, stima ikapotea. Sasa nikaanza kusikia, oh, ati huku ndio horror movies zinatokanga. At least, speaking of lift business, nimekuwa nikithink lately, kutokana na hii biashara mahali vile inatupeleka kuna ukame, I've been thinking niende nichome mahindi kwa hiyo lift. Sasa vile unaniambia hivyo si unanistua. That's another failure kwa biashara. 45 minutes. Uko na pesa ngapi? Nikuwa nachoma tu mahindi kwa lift. Unajua ndani ya lift kuna kwanza kumeboa. Hapo kuna watu wengi pia wanakuja. Wateja wanaingia. Unajua kwa lift hakuna ngoma. Hakuna ati TV. So ni kuingia tu mnaingia mnaboeka. Ile chance ya kwanza choma mahindi hapo. Lakini kuna watu nyamba kwa hiyo lift. Mahindi. Na mnaenda 8th floor. Muko first floor na jamaa ameshalipua kwa bara. Ngora. American TV, home of good vibes, mukiwa na mazaya pale. Sasa mimi nakwambia, usitake kuona mademu waka wamevaa high heels na skirt suit. Alafu ameinua hapa nyuma hivi. Ameinuka inakaa kama trailer. Hivi. Inakaa kama boot. Boot. Unaona? Brother man nakwambia anaachilianga moja. Alafu mwezi mshuku juu ni mrembo. Hiyo ndio shida. Ule mwanaume mwagli ndiye anaangaliwanga na kila mtu. Kija kwa lift kama mwanaume mwagli alafu kutokea. Kwa the likes of Mozaya hapo ndio wao waangaliwa kwa lift. Kama hivi sasa. Kama Mozaya sasa. Bongo man. So guys. Yeah. Thank you very much. Be chilling out. We are chilling out with the American TV people. So maze kumbuka kusubscribe kwa hii channel yetu na hii TV yetu tuendeleze. Big up salute everyone Kenya. 254 we represent. Na mkairada zingine mwingi zinamwoka. Mary. Merry Christmas. It has been Merry for a long time. This time Merry. Today we are changing. Hata sahi inaweza kuwa Joseph. Joseph Christmas. Tumechoka hii Merry vile wanatuambia. Merry kila saa Merry. Yeah, American TV, remember to subscribe. Remember to subscribe.